Chukulia unachunwa ngozi sababu tu umechola tatu nzuri. Swala hili lilikuwa linawatokea baadhi ya wafungwa kwenye gereza moja maarufu huko Ujerumani inaitwa Buchenwald, lililotengenezwa na mheshimiwa Hitler. Waisraeli walikuwa wanapelekwa huko. Mwanadada mrembo, mzuri, mrefu, anayejua kuvaa vizuri, anaitwa Ilse Koch, ndo alikuwa anafanya kazi hii ya kinyama ya kuchuna watu ngozi. Kabla ya kwanza, kila siku niko hapa na nyenye. Haya, ni follow hapo pembeni, au mimi ndo raisi wenu, raisi wa TikTok, na wapa story daily. Follow me for more. Haraka sana tutakata kofi mshenzi. Tuanze. Sasa kwenye gereza hili la Buchenwald ambalo lilitengenezwa bwana Hitler, Waisraeli wengi, unaonafahamu vita ya pili ya dunia mwaka 1939 mpaka 1945, Waisraeli karibu milioni 6 waliuliwa. Tuachane na hawa Waisraeli. Twende moja kwa moja kwenye gereza la Buchenwald ambalo kuna Waisraeli walikuwa wamewekwa. Ndani ya gereza hili, kwanza gereza yenyewe ilikuwa ni gereza la kipekee. Ilikuwa lina senyenge za kutosha, lina kuta 3. Ilikuwa ni kabisa haiwezekani kwa Mwisraeli hata mmoja kutoroka. Ilikuwa ni gereza lenye ukatili mkubwa. Walinzi wamekaa juu, wanalinda huku na huku. Kuna mbwa wakali wanapita wenye meno ya kutisha. Lakini at the same time kuna ving'ora muda wote ambapo ukivuka kuna sensa kwamba vitalia. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa Mwisraeli kutoroka katika gereza hatari la Buchenwald. Hachana na lile gereza hatari zaidi linaloitwa Sobibor. Sobibor ilikuwa ni hatari zaidi, lakini yote yaliyotengenezwa na Hitler yalikuwa ni hatari zaidi. Sasa ndani ya gereza kuna mwanadada mmoja anaitwa Ilse Koch. Ilse Koch alikuwa ni mke wa general mmoja anaitwa Carl Koch. Carl Koch yeye alikuwa amemwoa huyu Ilse Koch, lakini Ilse Koch yeye kwa sababu mume wake alikuwa ni kamanda, basi alikuwa kabla wafungwa akishashushwa kwenye basi, yeye anafika pale anaanza kuwakagua, anakagua mmoja mmoja. Akimkuta Mwisraeli amechola tatu nzuri, anamwambia wewe kaa pembeni. Basi alikuwa anakagua, akiona tatu mbaya anasema toka. Akiona tatu nzuri anawachagua. Baada ya hapo anaenda nao moja kwa moja kwenye chumba maalum. Hapo ndo ukatili unapoanzia wa binti huyu mrembo aliolewa na kamanda Carl Koch. Anaagiza wamfunge wale wafungwa, wafunge kamba. Kisha anawachuna ngozi wakiwa wako hai kabisa. Akishawachuna ngozi, anachukua ile ngozi, anaenda anaianika, ikishakauka anaiwamba vizuri kabisa. Anaenda kutengenezea viti kwa ngozi ya binadamu. At the same time anachukua vingine, anaenda kutengenezea makava ya vitabu. Ukatili wa hali ya juu huyu binti Ilse Koch, mrembo kabisa. Lakini hakuishia tu hapo. Ngozi hii alikuwa anatengenezea sometime mpaka mikanda ya saa. Umeelewa? Huyu ni binti Ilse Koch, mke wa Carl Koch. Katili kabisa, na kwa sura alikuwa ni mrembo sana, lakini law msenge hakupewa kabisa. Alipewa law ya kimafia, law ya ushenzi, law ya kikatili. Tuendelee. Ilse Koch aliendelea na hii tabia yake ya ajabu mpaka mwaka 1943 ambako majeshi ya Allies yakiongozwa na Marekani yalipoenda kuuangusha uongozi wa Hitler. Sasa hapo yeye mwenyewe alikimbia pamoja na mume wake. Mume wake aliacha kazi, wakakimbia wote. Lakini hapana, majeshi ya Allies yalipofika pale yalishangaa kuona vitabu vimetengenezwa kwa ngozi ya binadamu, walishangaa kuona viti vimetengenezwa na ngozi ya binadamu. Wakauliza ni nani aliyefanya hii kazi ya kikatili? Ni binti Ilse Koch mwenye roho ya kikatili kabisa, roho ya kimafia, roho ya mavi. Mtoto hafai huyu. Basi walikomaa mpaka wakaja kumkamata. Walipomkamata, majeshi haya ya Allies yakiongozwa na Marekani yalimhukumu kifungo cha maisha jela. Lakini Ilse Koch na ukatili wake akasema siwezi kuhudumia jela mpaka na kufa. Alichokifanya mwaka 1997 Ilse Koch aliamua kukaa gerezani moja kwa moja. Siwezi, aliamua kujinyonga. Na hiyo ndo mwisho wa story ya Ilse Koch. Kama umesahau kunifollow au kusubscribe channel yangu, fanya haraka nitakukata kofi. Shenzi.